katika maakama ya watoto ya milimani mshukiwa mkuu wa mkasa wa moto uliosababisha vifo vya wanafunzi tisa wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya moi hapa jijini nairobi alifikishwa mbele ya hakimu mkuu theresa nyengene kulingana na mkuu wa upelelezi katika eneo la kilimani hilis kanina mshukiwa huyo alitiwa mbaroni baada ya ushahidi kuashiria kuwa alihusika kuanzisha moto ulioteketeza bweni la kabarnet katika shule hiyo usiku wa kuamkia jumamosi iliyopita afisa huyo alieleza mahkama kuwa baada ya msako nyumbani kwao hapa jini nairobi simu ya mkononi iliyosajiliwa kwa jina la mamake na kipakatalishi zilipatikana na kwa sasa zinafanyiwa uchunguzi wa kina katika makao makuu ya upelelezi nchini hata hivyo wakili anayewakilisha msichana huyo stanley kangahi alikana hilo na kueleza maakama kuwa vifaa hivyo vya kielektroniki vilikabidhiwa maafisa wa polisi kwa hiari mbali na jinsi ilivyorekodiwa mahakamani aidha ombi la wakili huyo la kuachiliwa kwa mtoto huyo kwa dhamana lilikataliwa na badala yake maafisa wa polisi kupewa siku saba kati ya kumi walizoitisha kumzuia katika kituo cha polisi cha kilimani huku uchunguzi dhidi yake ukiendelea shughuli ya kutambua miili ya waasiriwa wa mkasa huo ungali unaendelea katika hifadhi ya maiti ya chiromo baada ya wazazi na jamaa za karibu za wanafunzi 9 walioangamia kusalimisha sampuli zao za dna zoezi hilo linatarajiwa kuchukua kati ya wiki tatu hadi mwezi mmoja kabla ya familia zote kukabidhiwa mili ya wapendwa wao huko wapelelezi wakitarajiwa kutumia siku hizi saba kuipa nguvu kesi yenyewe ni swala la kusubiriwa kuona iwapo washukiwa zaidi watafikishwa mahakamani kutokana na kesi hiyo ya moto ya moi Girls. hassan mugambi citizen nipashe